Serikali imefutilia mbali uwezekano wa kujadiliana na majambazi waliowateka nyara madaktari wawili kutoka Cuba katika kaunti ya Mandera. Waziri wa mashauri ya kigeni Monica Juma amesisitiza msimamo wa serikali kutofanya mazungumzo na makundi ya kihalifu yanayoitisha kima cha shilingi milioni 150 ili kuachilia huru madaktari hao. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi anatuarifu kwa kina taarifa hiyo. Wiki moja baada ya wanamgambo wanaodaiwa kuwa wa kundi la Al-Shabab kuitisha kima cha shilingi milioni 150 kama ada ya kuachilia huru madaktari wawili wa Cuba waliotekwa nyara kutoka kaunti ya Mandera, sasa serikali imepuzilia mbali wito huo. We do not negotiate ransom as a matter of government policy. Badala yake, waziri wa mashauri ya kigeni Monica Juma amedokeza imani ya serikali kuwa operesheni inayoendelea nchini Somalia kuwasaka madaktari hao itafua dafu. There is an ongoing operation and we are hopeful that we shall retrieve the two doctors safely back home. Waziri huyo alizungumza baada ya kikao na mwakilishi wa muungano wa bara Europa Federica Mogherini, aliyehakikishia taifa hili uungwaji mkono katika vita dhidi ya ugaidi. Because I think we share the same not only the same concerns but also we share the same interest in securing Kenya. Juma lilopita duru ziliarifu Citizen kuwa watekaji nyara wa madaktari Herrera Korea na Landy Rodriguez walidai kima cha dola milioni 1.5 wakizungumza kwa mara ya kwanza tangu kuwateka nyara mnamo Aprili 12 mwaka huu. Madaktari hao walitekwa nyara katika tukio lililosababisha kifo cha afisa mmoja wa polisi na kukamatwa kwa mwingine mmoja aliyetoweka bila majeraha baada ya tukio hilo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.